Baba yetu mpenzi, Bwana na mwokozi wetu, tuko mbele zako Bwana katika jioni ya leo. Tunaamini kwamba wewe uko hapa Bwana kwa sababu ulituagiza kwamba Bwana ni lazima tuihubiri injili, na yeyote atakayeonea haya injili Bwana, wewe na utamuonea haya. Tazama Baba, tuko mbele zako Bwana, hatuogopi nyuso za watu au mapepo yoyote, kwa maana tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mpiganaji wetu mkuu, uko hapa kwa ajili ya kukabiliana na roho zote. Tunakukaribisha Bwana, wewe ukachukua mamlaka, chukua nafasi ya kwanza, najiondoa njiani usimame wewe, na kisha Bwana ukanene na mkusanyiko huu, ukanene na yote naisikia, kwa kuwa tunaomba katika jina la thamani Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi hebu kabla tu hatujaenda tuchukue Biblia zetu tusome neno ambayo sasa ndicho kitangulizi chetu cha ili tuweze kuendelea. Bwana pewe sifa sana. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura 21, tuanze sura mstari wa 4 mpaka 12 kama sio 13. Hii ni isome, lakini ukae standby. Mungu akubariki sana. Ukae standby. Bwana bariki sana. Basi tutasoma katika Mathayo sura 21 mstari wa 6. Tuanze wa 6 mpaka ule wa 13. Nami nitasoma kwa msaada Bwana Yesu Kristo. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, tuketi. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa hapa tumesoma katika maandiko haya, tunaona Yesu akiwa amempanda punda na mwanapunda. Amina pendwa. Wakati anakwenda njiani, watu walipoona ili watimize andiko lilikuwa limenenwa na Isaya, wakatandaza nguo zao njiani, wakakata matawi ya miti wakaweka ili Yesu aweze kupita. Lakini kwenye mji ule wakati anapita, kulikuwa na watu ambao walidhani wao ndio mamwinyi wa mji ule. Wao walidhani kwamba ndio ambao wanaweza kutunza mji ule ama wakaheshimiwa kuliko watu wengine wote. Sasa wakaona tukio Yesu aliyotendewa, wao hawajatendewa. Wakataharuki. Maandiko yanasema wakataharuki. Amina wapendwa. Liposa Yesu akanyosha moja kwa moja mpaka wapi? Hekaluni. Sasa akakuta torati ambayo Musa aliwapa wale watu wameshaipindua. Bwana pewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameipindua, badala ya kufanyia nyumba ile kuwa ya sala, wakaweka biashara. Wakaanza kuuza njiwa, wakaanza kuuza wanakondoo, tena kwa nia njema kabisa. Lakini nia yao ilikuwa kinyume na neno. Bwana pewe sifa sana. Nia yao njema ilikuwa kinyume na nini? Na neno. Lakini wakaweka pale njiwa kwa maana kwamba kuna mtu sio mfugaji. Kwa akifanya huko, akija apitie mwana kondoo aende chinjwe na kuhani, dhambi yake ifunikwe, sio? Si ni wazo jema. Lakini Yesu alipofika pale semaje? Alisema nyumba yangu imeandikwa kwa itakuwa nyumba ya sala, ila ninyi mmefanya pango la wanyang'anyi. Bwana pewe sifa sana. Akawaambia nyumba yangu imeandikwa kuitwa nyumba ya sala, ninyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Unaona mambo hayo? Bwana pewe sifa sana. Na nipende kuambia jioni ya leo, mtu yeyote anayenisikiliza, Yesu Kristo hakusurubishwa na walevi kama hawa.
Yesu Kristo akusulubishwa na wazinzi, hapana. Yesu Kristo alisulubishwa na viongozi wa dini. Alisulubishwa na makuhani wa dini. Alisulubishwa na viongozi ambao walidhani wanamtumikia Mungu yule ambaye alikuwa Mungu wa Musa. Sio? Bwana pia sifa sana. Bwana pia sifa sana. Ndio kwa maana pomuona na kwenda juu ya mwanapunda, wakakasirika, mioyo ika. Yani kauma, ikakereketa ndani, wakaulizana wako wao, ni nani huyu? Yani tulijua anakuja askofu mkuu. Sasa ni nani huyu? Wakasema ni yule Yesu. Wa Nazareti ya Galilaya. Yule kijana, yeye ndio. Sasa akushia hapa kaenda moja kwa moja karuni. Kwenda kukuta alichokikuta. Hey. Bwana pewe sifa sana. Bwana pewe sifa sana. Bwana pewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia waliomsulubisha Yesu sio watu wabaya ama wenye dhambi. Alisulubishwa na watu wanaoitwa watu wa dini. Watu wanaosema ni viongozi wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile akwambie. Pale anakwenda pale anakuta tayari walishabadilisha. Kanisani tena sio mahali pa ibada, ni mahali pa kufanyia biashara. Lakini nataka nikwambie, nabii anasema, nabii wetu anasema, anasema nyakati na majira vinabadilika na watu wanabadilika, lakini roho hazibadiliki. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hiyo ni kusema leo sasa wanafanya biashara zile zile. Wanafanya biashara kama walivyofanya mwanzoni, kwa sababu roho ni zile zile, ila kwa mtindo mwingine. Saizi hatuna dhabihu za kuchinja, si ndio? Saizi mtu analeta lori ya mchanga na paki anawauzia watu. Yaani hata akili ndogo inashindwa kuambia kwamba hii Yesu hatajaifanya. Ni ajabu sana. Bwana pewe sifa sana. Bwana pewe sifa sana. Watu wanauza, mtu analeta lori ya maji limejaa, anauza maji moja 10,000. Yesu akata watuma wanafunzi wake, aliwaambia nendeni na wapa mamlaka, mwende mpoze wagonjwa, mkemee mapepo, vilema muweze kuponya, na wenye ukoma watakase, mfufue na wafu. Nimewapa bure, toeni. Bwana pewe sifa sana. Lakini leo ni kinyume, kumuona nabii tu ni hela. Unatoa hela ndio unapata kiingilio. Unajua tafsiri yake? Bwana pewe sifa sana. Leo kuna watu kama Yesu angekuja katika mwili wake wa damu na nyama, akaingia katika makanisa yao, angeweza kuwachapa bakora za kutosha. Kwa sababu wanafanya biashara, wameacha kuhubiri injili, wanafanya biashara. Amina pendwa. Jina la Bwana pesifa sana. Kwa wamechukua neno la Mungu, wamerahisisha, wakalipindua yale ambayo wanaona yanawabana ili wasipate pesa, wanayatupa pembeni, wanachukua yale yanayowaunga mkono. Ndiyo hayo wanachukua. Ndiyo hayo wanachukua. Bwana pewe sifa sana. Bwana pewe sifa sana. Amina pendwa. Leo watu badala ya kuamini ukweli wa neno, wanakubali uongo na hawataki ukweli. Ukisema ukweli kama saizi, kuna watu wengi wanapita pale wakisikia kama hivi, wanasema sasa wale ni wanafiki tu, wanakimbia, wanaondoka, hata hawezi kusikiliza. Unajua kwa nini? Hicho ndicho kilichotokea wakati Yesu anahubiri akiwa moja ya siku zake hapa duniani. Bwana pewe sifa sana. Bwana pewe sifa sana. Sasa basi. Watu hawa wakisikia unahubiri kinyume, mioyo yao inakuwa kama ya wale waandishi mafarisayo, inanyonga ndani. Inauma. Wanajaa chuki, wanatamani kupiga mawe. Ile sababu serikali sasa iko makini kuangalia mtu ambaye analeta vunjifu wa amani, sio? Lakini ingekuwa kama zamani wangepiga nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hawamsulubishi Yesu tena katika mwili wa damu na nyama. Wanamsulubisha kwa kulikataa neno lake. Wanalisulubisha mara ngapi? Mara ya pili. Bwana sifa sana. Kwa neno la Mungu limegeuka nini? Biashara. Biashara. Tena mimi ningekuwa mtu wa serikali, niko mbele jujuko. Ningekuwa nawasubiria watu wanaleta maloli na udongo, wanaleta mafuta upako, wanalipa kodi. Si biashara?
Watu wameacha kufungua maduka, wakafungua makanisa ndio maduka. Wanafanya biashara, sio? Lakini roho zile zile, ndugu nifungulie Yuda. Nifungulie Yuda. Yuda moja tatu. Usikie. Huu ni unabii unaotimia kwamba lazima atageuza neno la Mungu kuwa nini? Biashara. Ndugu nisomee hiyo. Yuda 1:3. Neno la Mungu linasema. Amina. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu. Amina. Ambao ni wetu sisi sote. Nilipokuwa nafanya juhudi kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote. Hakuna mtu ambaye wokovu sio wake. Kila mtu wokovu ni wake. Labda awe hataki. Bwana pewe sifa sana. Amen. Ehe, endelea. Naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara ngapi? Mara moja tu. Amina pendwa. Neno la Mungu ni kama gurudumu. Ndio maana Yesu anakuja anakanyaga kwenye nyayo za manabii. Anakanyaga kwenye nyayo za nabii Isaya. Anakanyaga kwenye tunamjua baba yetu Musa. Anasema Musa mngemjua mngenijua na mimi. Amina pendwa. Amina pendwa. Ah, sisi sio wana haramu. Sisi ni wana. Tuna baba yetu ambaye nani? Ibrahimu. Akasema sasa Ibrahimu alipoiona siku yangu alishangilia. Akasema sasa wewe hauna hata miaka 50 umemwona Ibrahimu. Akasema Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Bwana pewe sifa sana. Haleluya. Haleluya mpendwa. Amen. Akawa naunga mkono yale manabii walisema. Bwana pewe sifa sana. Ndio maana hata hivi leo Mkristo yeyote tumeambiwa tushindanie imani waliokabidhiwa takatifu mara ngapi? Mara moja tu. Na imani ile ni ile waliokabidhiwa mitume siku ya Pentecoste. Amen. Amina pendwa. Amen. Jina la Bwana tukuzwe sana. Amen. Ndio maana sisi tuna nabii ambaye anaigeuza mioyo kutoka kwa baba zetu kwenda kwa watoto na kutoka kwa watoto kurudi kwa baba zetu. Amina pendwa. Amen. Huyo ndiye nabii na ukimkosa na kuambia habari ya mbingu utaisikia kwenye redio. Ndugu endelea. Amen. Sikilizeni. Mstari wa 4. Anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kuna watu wamejipenyeza kwa siri wakapita kama nyoka, wakaingia. Harafu akafanyaje au jamaa? Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu. Yaani hao jamaa ni wana wa Kaini. Ni wana wa nyoka. Wao mbegu ndani yao ya inaweza kuota hamna, lakini wameandikwa hukumu tangu zamani. Kwa wameingia wakaangalia hili neno, wakaingia kapenyeza kwa siri, wakajibanza. Amina peno. Amen. Wanafanyaje tena? Wakaibadili hukumu hii. Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Amina peno. Wanaobadili neema ya Mungu kuwa nini? Ufisadi. Ufisadi, ufisadi wapendwa, ni wizi. Yaani hao jamaa wamepenya kwa siri wakaja hapa. Mimi ni mtume na nabii. Haleluya. Leo mtafunguliwa. Nani amefungwa? Kuna watu wamefungwa na shetani wanataka wajue neno la Mungu vizuri. Sio kufunguliwa eti mtu awe tajiri alikuwa amefungwa. Huyo tajiri mwenyewe amefungwa pia. Bwana pewe sifa sana. Amen. Pewe sifa sana. Amen. Amna pendwa. Wamejipenyeza kwa nini? Kwa siri wakaingia. Na wao ni wahubiri. Lakini wanabadili neema ya Mungu kwa nini? Ufisadi. Ujambazi. Haleluya. Amen. Bwana pewe sifa sana. Amen. Bwana pewe sifa sana. Amen. Hawa watu hawakemei. Wao hawakemei dhambi wala hawaelekezi watu kwenye neno. Kusudi lao na nia yao ni kujipigia hela. Waishi maisha mazuri, waendeshe magari mazuri, wao majumba mazuri kwa sababu wao waliandikiwa hukumu tangu wapi? Zamani. Kwa wao nia yao hata sio nia yao ni kujichumia. Amen. Pesa. Yaani tuseme washirika wale ni ng'ombe wa maziwa. Yaani wanakamuliwa hata chakula hawapewi, ni kukamuliwa hata utoke damu tu wao na kukamua tu. Jamaa. Wako busy. Amen pendwa. Amen. Jina la Bwana lipakwe sana. Amen. Hawawezi kukemea. Hawawezi kukemea chochote kwa sababu wao waliandikiwa hukumu. Kwa wao wanakuja tu kwa kiwa na nia moja, ni kuchuma pesa.
Na maandiko yamesema hao ni mbwa mabubu wasionena. Amen. Yaani wasiokemea nini? Dhambi. Ndugu, soma Isaya. Isaya 56. Bwana pewe sifa sana. Jina la Bwana. Amina pendwa. Amina pendwa. Jina la Bwana. Isaya 56. Naam. Mstari wa 10 mpaka 11. Okay. Neno la Mungu linasema, walinzi wake ni vipofu. Walinzi wake, sikiliza niwaambie, wapendwa, wachungaji wote popote walipo ni walinzi wa mlango ya nyumba ya Mungu. Wako pale. Walinzi hao wanafanyaje? Endelea. Walinzi wake ni vipofu. Ni vipofu? Wote pia hawana maarifa. Hawana maarifa ya neno yana mtu mmoja tu. Roho Mtakatifu aliyeandika neno ndiye ana maarifa ya neno ya kweli. Aa, jamaa hawana maarifa yoyote. Wanafanyaje? Wote ni mbwa walio bubu. Ni mbwa tu. Yaani wamefuga mbwa wako umenua gharama. Unamaliza kumefuga kondoo, umefuga nini? Halafu anakuja fisi pale. Mbwa alibweki liko namna hii. Eh? Kweli ni halali? Huyo mbwa bora mpige risasi tu afi, kwa sababu hana kazi. Yaondoke. Alafu anasema, sikiliza, au mbwa ni kina nani? Hawawezi kulia. Bwana pewe sifa sana. Amen. Hawawezi kukemea kitu kinaitwa dhambi. Hawawezi kuonesha watu kitu kinaitwa neno. Ni mbwa mabubu wasiolia. Alafu uota ndoto. Hulala upenda usingizi. Wao wanapenda usingizi na kula tandoto tu, nakwambia. Oh, haleluya. Umebarikiwa, nimeota ndoto usiku. Bwana ameniambia. Bwana amekwambia wapi? Naam, mbwa hao wana choyo sana. Yaani jina la Bwana limepesi sana. Amen, amen. Yaani hao mbwa ni wachoyo kupita maelezo. Yaani ni wachoyo hata tume vingi hatoi. Yeye ni kurundika ndani. Ndio. Wengine unakuta na magari hata matano amepaki nyumbani tu. Anapitia fungo yoyote akibonyeza tu remote tinti. Ah, kumbe ni hii. Amen. Anaenda. Hapa naona fahari. Ni wachoyo. Shuka chini. Wanasema? Anasema hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Yaani wachungaji wasioweza kufahamu neno ni mbwa mabubu. Hawawezi kubweka. Ni wachoyo. Wanapenda nini? Soma. Anasema wote, nirudi nyuma. Endelea. Wanapenda nini hapo? Anasema wote pia wamegeuka upande. Wazifuate njia zao wenyewe. Kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Wanapenda nini tena? Endelea. 12. Usema njoni nitaleta divai. Hallelujah. Njoni kwenye kalamu tuleta nini? Divai. Divai. Wanapenda kitu gani tena? Na tunywe sana leo. Na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Jina la Bwana pewa sifa. Hawa jamaa wanapenda sikukuu kupita kiasi. Wao wanapenda vikao vikao vya kula na kufanyaje? Na kunywa. Hawashibi. Bwana pewa sifa sana. Hawashibi kwa sababu gani? Wanachoyo ni wachoyo mno. Wao ni lete tu. Lete tu, lete, lete. Hata maskini hana kitu. Lete tu. Wao ni kurundika. Amina penu. Amen. Jina la Bwana pewa sifa. Amen, amen. Na ndio maana kwambia, kama Yesu angekuwa katika mwili wake wa damu na nyama leo, angemsurubisha mara ya pili katika mwili wake. Ila kwa sababu hayuko katika mwili huo tena, wanamsurubisha kupitia neno kwa kulikataa. Bwana pewa sifa sana. Wao ni mbwa mabubu, hawabweki. Kwanza hawana maarifa. Tena maarifa ya neno hawana. Bwana pewa sifa sana. Amen. Bwana pewa sifa sana. Amen. Bwana pewa sifa sana. Amen. Amen apendwa. Amen. Jina la Bwana baraka sana. Na Mungu anaacha tu, na watu kweli hawautaki, wanapenda uongo. Na huo uongo ndio wanapenda kusikiliza zaidi kuliko nini? Kuliko kweli. Lakini hata hivyo wanatimiza sehemu ya maandiko. Nifungulie Tesalonike wa 2. Jina la Bwana baraka sana. Amen. Bwana tukuzwe sana. Amen. Amina pendwa. Wa Tesalonike wa 2 sura ya
Pili mstari wa 11 nisomee. Jina la Bwana tukuzwe sana. Inasemaje hiyo? Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa ngapi? 11. Soma. Mstari wa 11 anasema neno la Mungu linasema amina. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu. Yaani Mungu kwa sababu hawaamini ukweli, anawaletea nguvu ya kuamini upotevu. Ili waamini uongo. Waamini uongo. Mwisho wake ufanyeje? Wapate. Okay, sorry kidogo. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu. Amina. Wauamini uongo. Amina. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Umeona? Mungu wewe ukiamini uongo, sio kama inaisha hapo. Ukihubiriwa kweli kila siku unaisikia masikioni unaikataa. Anasukuma pepo uongo, anasema nenda. Na Mungu anatuma uongo. Ndio. Simliona kwa Ayubu ilivyokuwa. Amefanya na anajopolana watoto wake pale mbinguni, ana malaika zake na viumbe vyake vya kimbinguni, amekaa pale na mkutano wake, pepo akajihudhurisha. Akamwona yeye. Wewe kwa Ahabu, sorry, kwa Ahabu. Wewe umetoka wewe na wewe unafanya nini hapa? Sema mimi niko hapa nataka kazi. Kazi gani? Asema mimi nachukua manabii tu na wapiga tu. Roho ya uongo wamnenea Ahabu aende vitani akaangamie huko. Amen. Halafu Mungu akamuliza, utaenda na kudiriki pia? Kasema ndio kazi yangu mimi. Halafu Mungu akamwambia jamaa alipokuja kaandama nabii mia ngapi? 100. Jamaa wanasali. Wamevaa nguo nyeupe, sina kofia. Wakatoa unabii mbele ya Ahabu, amekaa pale ameshawapa nyama za ng'ombe, nyama za mbuzi, nyama za kuku, wamekula wali, wameshiba. Wakaanza kutoa unabii. Walikuwa na mkuu wao wa unabii anaitwa Zedekia. Akaweka pembe hapa kwenye paji lake akasukuma, akasema, "Utawasukuma Washami namna hii." Ahabu akaangalia akasema, "Naam. Hiyo sawa." Bwana pewe sifa sana. Amen. Lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye nabii anasema alikuwa kiroho anaitwa nani? Yoshafati akasema, kwa unabii huu na upigaji wa hera huu sio. Hii sio. Kwani una nabii mwingine za kapo ka jamaa fulani kasema naamini ujumbe wa Abraham. Amina pedwa. Jina la Bwana baraka sana. Kakija kenyeni kuniponda tu wasikapende sasa. Weka lete tu kuwa kana tusikie tukasikie na kenyeni. Kalete. Halafu ka jamaa kalivyokuja kakafika pale. Halafu aliyeenda kukaleta kaja na kasomesha. Nambia sasa uelewa na wenzako bwana. Unajua na wenyewe ni wahubiri wale. Wale wanahubiri nchi twende, lakini mfalme anakusubiri kule. Aba kasema kile bwana takachotia moyoni mwangu. Mimi huwa nasema bwana asema. Amen. Amen apero. Amen. Jina la Bwana liwekwe sana. Amen. Lakini wapafika pale. Anasema siwezi kusema chochote mpaka ningie chumba cha ndani cha siri niombe. Ili nipate bwana asema hivi. Halafu siku ya kumaliza maomba natoka. Aba ashamona. Mikaya. Nini? Zedekia yuko pala meinama anajua hapa nime. Sijui kama hii ni hatari. Sijui kama ujamaha ni rarugi uyu. Mikaya kasema. Na we Mikaya kasema. Nimeona ono. Nikaona Israeli watawanyika mlimani kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ndi. Aliposema hayo. Zedekia karuka. Kampika kibao cha uso. Amina peno. Ni mbwa waliojaa choyo. Wenye chuki. Ambao yani, kama angepata nafasi, anaweza kakuua kabisa. Sika mtu amepiga kibao, akampiga. Hafu, Ahabu, sio mtu waki. Alikuwa kiroho mwanzo, Aisha hama, amekuwa mtu wakimwili. Haelewi ni roho gani iliyo nyuma ya Zedekia. Ni. Akaona ni sawa tu. Na Mikaya akasema, weka ndani, mfunge, piga makomeo. Halafu, mpe chakula cha shida na maji ya shida. Nitakaporudi, nitajua cha kufanya naye. Ni. Na Mikaya hata sio kwa kuruhusiwa. Ukirudi salama bwana hajasema na mimi. Kwa tunasema ujumbe hata kama tujaalikwa kwa sababu Bwana ametutuma kazi hiyo. Amina pendwa. Jina la Bwana liwekwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ndio maana
Kwa sababu tu kwamba wao waweze kupata watu wengi. Yani mtu anaamua tu kuvunja neno makusudi. Anaamua kuvunja neno makusudi. Anamsimika, anasema kwa protoko za dini letu, kutoka mchungaji mkuu wa askofu, makamu wa askofu inabidi awe mama. Na anasimama yule mama, anasema haleluya, Bwana amelipandisha cheo. Amekuwa yani anakuharibu, yani kama kwamba karibu na Kristo amekusukumia mbali, kwa sababu unachukua nafasi sio yako. Si kweli wapendwa? Ndugu, nifungulie Timotheo. Fungua Timotheo wa ile ya wa kwanza. Jina la Bwana tukuzwe sana. Jina la Bwana tukuzwe sana. Timotheo wa kwanza. Ngoja nikupe mike atakayekuwa anaanza kuona basi ndio asome. Kama ukiona basi unasoma. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Mstari wa nane, soma mmoja wa nane hapo afu Luka 11. Neno la Bwana linasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Nataka wanaume wasalishe kila. Jamani, mimi nimeandika. No. Amina pendwa. Amen. Endelea kidogo. Huku wakiinua mikono iliyotakata. Wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira. Pasipo hasira wala majadiliano. Yaani hapa neno halina kujadiliana. Amina pendwa. Amen. Amina pendwa. Amen. Yesu akiwa na hubiri, soma maandiko katika Mathayo ile sura ya 23. Pale mstari wa 10 anasema, ole wenu waandishi na mafarisayo, kwa sababu mnazuia watu wasiingie. Hali ninyi wenyewe hamtaki kuingia. Mnawazuilia wasiingie. Unajua tafsiri yake? Wanaenda kwenye mkutano wa Yesu, wakija toka, wakikanja, unajua kama ujumbe ulikuwa mtamu, unakuwa kama mtu anachewa, anasema jamani, yule jamaa anahubiri, yule jamaa hata harafu anasimama kuana, anasema nyinyi hamna elimu ya dini, ndio maana hata hamna akili. Ukienda kwa hiyo kijana, wewe tunakutenga, piga msalaba, afu tazikwa na serikali. Na jamaa wazale. Hii ni hatari. Kwa inabidi siku nyingine kwenda, kama alikuwa anapita sehemu ya wazi, azunguke huko, atumbukie kwenye mkutano wa Yesu, tena jifiche. Na kutoka toke kifichifichi. Maana yake wanawazuia wasifanyeje? Wasiingie. Lakini nataka nikwambie, wale waliokusudiwa uzima, wale ambao wamekusudiwa kuiona, hawa hawazuiliwi. Wale watu ni watu ambao kwa hakika tukiwazuia haitawezekana. Amina pendwa. Maana majina yao Bwana na orodha yake huko mbinguni anayo. Amina pendwa. Amina pendwa. Ndio maana tu ile kipofu baada ya kuponywa wakamaliza, tueleze imekuwa kuaje, akasema aha. Yule bwana alitengeneza tope tu kidogo kanipaka kwenye macho, kanambia nikarawe. Ndivyo nao nikapona. Ah jamaa hajasema, lakini bwana imekuaje? Sasa mbona mnataka usikia tena? Au na nyinyi mtaka mwe wanafunzi wake? Mbona mnaniuliza? Bwana sifa sana. Amen. Jina la Bwana liwe sana. Jina la Bwana liwe sana. Wakaenda kwa wazazi wake ili wamhoji. Wazazi wake wakajivua gamba. Maana walijua tukimtetea huyu lazima hapa imeisha. Ndio akasema ni mtu mzima. Wala atakwepo alipoponywa muulizeni. Wakasogea na pembeni, atakapowajibu hatupo. Jina la Bwana baraka sana. Yaani mtu alikuwa kipofu, amepigwa, ameponywa. Baada ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Eti wanamhoji hoji alipona ponaje. Kwa hiyo wao nia yao ni ile arudie kwa nini? Unaona hiyo hali. Bwana pewe sifa sana. 11 ndugu anasemaje? 11 hapo. Hapo 2:11. Sema. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Mwanamke ajifunze kwa utulivu, akitii kwa kila. Sika mnaelewa. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Simpi ruhusa mwanamke ya kufundisha. Wala. Wala kumtawala mwanamme. Wala kumtawala mwanaume. Kwa sababu. Bali awe katika utulivu. Awe katika utulivu. Kimya. Kimya. Ehe. Kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Sio?
Kwa hiyo sasa mwanamke ni za utuka alitokea katika nini? Ubavu wa mwanaume. Si ndio? Kwa kitu ambacho kimetokea humu, yani maana yake ndio maana kimeagizwa kwamba kitii. Na huyu aliyetolewa hicho kitu ameagizwa kukipenda, maana ni sehemu yake. Lakini mamlaka kuhubiri ni nani? Mwanaume. Ni mwanaume. Amenapendwa. Jina la Bwana liwe sana. Jina la Bwana tukuzwe sana. Kwa hiyo lazima tuangalie neno la Mungu linasema nini. Japo kwamba halikubariki kubariki wala halieleweki, lakini neno la Mungu litahubiriwa iwe iwavyo. Ndio maana Yesu alikuwa anasema, anasema ole wenu, ole wenu. Sio kwamba alikuwa anapenda, anawapenda. Lakini anaona ni kama kwamba wameacha neema. Sio? Bwana pewe sifa sana. Amen. Bwana pewe sifa sana. Bwana pewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa lazima tuangalie kile yeye alichosema. Si ndio? Kwa ndio maana sasa maandiko yameagiza wadada, wanawake wanyamaze katika kanisa kimya, watulie. Kwa sababu hawana ruhusa kufanyaje? Waraka wa pili wa kwanza wa Korinto 14. Jina la Bwana liwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Anasemaje? Korinto wa kwanza 14. Yes. Aya. 32. Sikiliza. 32 anasema, aha, na roho za manabii huwatii manabii. Roho za manabii huwatii manabii. Endelea. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Yaani Mungu sio Mungu wa vurugu. Ni bali wa amani. Ni Mungu wa amani. Ndio maana Yesu alipo kuna amani. Yesu alipo wagonjwa huponywa. Yesu alipo wenye shida mbalimbali shida zao zinatatuliwa. Yesu alipo wenye mapepo wanapona. Yesu alipo hata wafu wanafufuliwa. Amina pendwa. Na leo tunaamini jioni Yesu yuko hapa. Amen. Kwa kama na shida yoyote ukija na shida yako, yeye anasema njoni kwangu yote mwenye kulemewa na mizigo na mzisha. Sio? Endelea ndugu, anasemaje? Kama kanisa yote ya watakatifu. Vile vile kama wewe unadhani kanisa lako ni la watakatifu, ni desturi ya makanisa yote ya watakatifu. Tabia yao ni moja, kwamba katika kanisa wanawake wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena bali watii. Hawana ruhusa kunena, ila tu wanaamuliwa kutii kama vile inenavyo torati. Nayo unajua kuna mambo kwenye torati yalibadilika, na mambo kwenye torati mpaka leo kwenye neema yanaendelea. Sasa moja wapo ya mambo yanayoendelea ni pamoja na mwanamke kukaa kimya kanisani. Amina pendwa. Sasa kama torati nayo inenavyo, mwanamke anyamaze katika nini? Kanisa. Ehe. Now, wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe nyumbani. Wakitaka kujifunza jambo lolote, hajaelewa, amuulize mume wake nyumbani. Kama ana mume, mchungaji pia ni mume wa kanisa. Amuulize huyo. Sio? Yeah. Lakini sio kanisani. Anasema maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Yaani kunena katika kanisa mwanamke ni aibu. Aibu. Wapendwa, hili ni neno, sio mimi. Yeah. Hili neno na aliyeandika ni Roho Mtakatifu. Amen. Kama unataka kwenda mbinguni, sikiliza yale Roho anayoambia kanisa. Amen. Na mtu yote mwenye masikio asikie ambayo Roho anayaambia makanisa. Ehe. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu? Mbona mnawaruhusu wadada wahubiri? Mbona mnawaruhusu wanene nene? Mnadhani neno la Mungu lilitoka kwenu na kufikiria ninyi peke yenu? Si kuna waanzilishi tumeambia kwamba ni imani, hata imani, sio? Na tumeka ni ile imani waliokabidhiwa takatifu mara ngapi? Mara moja tu. Na hiyo tu. Anasema? Au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni na yatambue hayo ninayowaandikia, amina, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Kama mtu anasema ni wa rohoni au yeye ni nabii, atambue hayo ninayowaandikia, kwani maagizo kutoka wapi? Kwa Bwana. Ila hulazimishwi. Sio lazima. Anasema okay, kama ulazimishwi ufanyeje? Anasema lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Yeah. Hallelujah. Amen.
Jina babake sana. Amen. Yani mtu kichagua fungu la kuwa wajinga, wewe kuwa mjinga hamna hatia. Ya. Yeah. Lakini tambue, wewe umechagua fungu baya la wajinga wasiotaka kuelewa. Ila kama wewe ni waroni, tambua maandiko haya na maagizo yametoka kwa Bwana. Amen. Amen apendwa. Amen. Jina la Bwana baraka sana. Amen. Jina la Bwana tukuzwe sana. Amina. Jina la Bwana tukuzwe sana. Amen. Unajua ukweli haukubaliki kwa sababu maandiko yanasema hata Yesu mwenyewe utabiri wa kuzaliwa kwake katika Isaya sura ya 53 anasema alikuwa ni mtu aliyejaa huzuni, aliyejaa sikitiko ambaye watu muficha nini? Nyuso zao wakimuona sema katika jamaa kamekuja. Lakini ndo mwenye uzima. Lakini anawapa watu afya. Yeye huyu ndiye ambaye uzima wa milele watu, lakini wanamficha nini? Nyuso zao. Isaya alisema na bado Timotheo akamunga mkono. Timotheo sura ya 4, wa pili sura ya 4. Nisome hapo. Amina pendwa. Watu wanamficha nyuso zao, hawataki. Yesu jamani, havutii. Havutii ni mtu aliyejaa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na watu wamuonapo hata wamtamani. Amina pendwa. Yale mpaka siku anakamatwa, anakamatwa pap. Herode hamjui. Akamwangalia. Sambona umatu wote kajamaa haka tu. Mfalme wa Yahudi huyo. We ni mfalme wa Yahudi. We wasema. Yani cheo chake. Na namna anavyomtambua Herode. Na namna aliyosikia aliyofanya. Hawafanani. Kajamaa tu mabega yameinama. Amina pendwa. Jina la Bwana baraka sana. Jina la Bwana baraka sana. Anasemaje hapo? Wa pili sura ya 4. Aya ya kwanza. Aya ya kwanza anzia hapo. Anasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Yes. Atakaye wahukumu walio hai na walio kufa. Yaani yeye ndiye mhukumu wa walio hai na walio kufa. Hata kama mkataa kumwamini leo, tambua kuna siku utakutana naye. Tena utakutana naye ama kuhukumu au upite. Yeah. Yule mwimbaji alisema nitamjua nitakapofika langoni. Atanikaribisha. Najua atanikaribisha. Amina pendwa. Jina la Bwana baraka sana. Amina pendwa. Amen. Yule mwimbaji alikuwa kipofu lakini akajua kwamba hata kama simjui lakini tamtambua kwa alama zake za misumari. Nitajua tu. Amen. Ni yeye. Amina pendwa. Amen. Jina la Bwana baraka sana. Amen. Watu wanaona, wana machuma ngavu, wanasikia lakini hata hawaoni, hawaelewi. Amina pendwa. Amen. Endelea ndugu. Kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno. Uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Nisikilize. Huyu Yesu Kristo ndiye mhukumu wa walio hai na watakayokufa. Na walio hai na walio kufa. Halafu anasema yeye huyu hukumu yake ni kwa kufunuliwa kwake. Yaani akifunuliwa, yaani kwamba ukikubali kwa amefunuliwa kwako wewe ni uzima. Ili ukikataa kwa maji afunuliwa kwako wewe ni hukumu tayari. Sivyo amesema? Kwa kufunuliwa kwake. Anasema karipia kemea. Amen apendwa. Amen. Endelea. Na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Jina la Bwana tukuzwe sana. Amen. Utakuja wakati ambao watakataa mafundisho ya nini? Yenye uzima. Yenye uzima. Na kugeukia nini? Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Nia. Kwa sababu watataka kuzifuata nia zao wenyewe. Watajipatia nini? Watajipatia walimu makundi makundi. Walimu makundi makundi. Amina pendwa. Amen. Amna pendwa. Amen. Lakini kisa cha kutafuta walimu makundi makundi ni kisa ni nini? Kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Wa huyu nabii mnasema mara 4. Jina lake nani? Anaitwa nani? Hajaandikwa hapa. Wewe bwana cha uongo bwana. Imeelewa ujue. Sawa. Amen apendwa. Amen. Kwa sababu ana masikio nini? Ya utafiti. Ya utafiti. Yaani wanajua kutafiti neno, wanaangalia, wako makini. Lakini hata wakiliona hawalitaki tayari. Hawaelewi. Amen apendwa. Endelea ndugu. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Watajiepusha wasisikilize yaliyo nini? Kweli. Kwani si mnaona hata watu wengine wanapita tu. Jamaa, yana napita kama kuna wahini fulani hivi.
anapita pembeni pembeni, yani anaangalia kama jamaa fulani sio anafanya nini. Ni kwa sababu gani? Neno limesema watajiepusha wasisikie hiyo nini? Iliyo kweli. Iliyo kweli. Amina pendwa. Amen. Endelea. Na kuzigeukia hadithi za uongo. Na kugeukia hadithi za uongo. Jamaa mmoja ambaye sijamtaja jina alikuja akiwa na hubira akasema, unajua watu wanatembea wakiwa na msukure. Wanatembea wakiwa na msukure. Yule mama, mama msukure, wewe unatembea nao kwenye chupa. Mama wa watu amebeba katoka kadogo mgongoni. Ana mume ameolewa. Na mume wake kaulizwa, vipi kuna siku alishapotea? Ah, yupo niko naye tu. Si uongo huo. Amina pendo. Amen. Jina Bwana baraka sana. Amen. Jina Bwana tukuzwe sana. Amen. Uongo ambao kwenye neno haupo. Ndio watu akisikia eti ndio mzuri wanafuata. Amen apendo. Amen. Jina la Bwana baraka sana. Amen. Jina la Bwana tukuzwe sana. Amen. Jina la Bwana tukuzwe sana. Lakini uzuri wa bahati injili, maandiko yamesema ni uweza wa Mungu ule uleta wokovu kwa kila aaminie. Yes. Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa Myahudi kwanza na mataifa pia. Amina pendo. Hebu fungua Warumi, Warumi sura ya kwanza hapo 16. Jina la Bwana pewe sifa sana. Bwana tukuzwe sana. Kwa hiyo wanakataa mafundisho yenye uzima. Na mafundisho yenye uzima, ni kwamba sikiliza ndugu soma hilo andiko. Warumi. Jina la Bwana pewe sana. Uh-huh. Saa ngapi wenye saa? Saa 12 dakika 15. Amen, amen. Bado kama dakika 15 tunamaliza. Okay. Si hofu. Warumi sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 16. Anasemaje? 16. Okay, anasema. Mm-hmm. Kwa maana sionei haya injili. Kwa maana sionei haya injili. Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu ukiuamini. Kwa Myahudi kwanza. Na kwa Myunani pia. Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Injili ni uweza wa Mungu ule uletao wokovu kwa kila aminiye. Amen. Mahali fulani Paulo anasema njia ya msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu na nini? Na wokovu. Amen. Amen apendo. Amen. Jina la Bwana baraka sana. Amen. Jina la Bwana baraka sana. Amen. Jina la Bwana tukuzwe sana. Amen. Yesu akata na hubiri mahubiri yake, kuna mahali alifika akatoa siri ya namna mtu anaweza kuokolewa. Amen apendo. Na hiyo siri iko katika Marko sura 16. Alisema aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiamini amehukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Amen apendwa. Jina la Bwana sana. Sasa siri ipo kwenye kubatizwa. Kwa maana yeye alisema kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa kubatizwa kwa namna gani? Huu batizo anaosema ni upi? Ndio mtu anaweza kujiuliza. Sasa kuna batizo nyingi leo. Wengine kichali chali, wengine hivi, wengine hivi, wengine vile, sio? Amina pendwa. Lakini tumeambiwa wokovu walikabidhiwa watakatifu mara ngapi? Amina pendwa. Na hao watakatifu baada ya kukabidhiwa ule wokovu wakaupeleka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Sasa basi tunaweza tukaona sasa kwamba kama Yesu alisema kutubu na kubatizwa ndio kunampa mtu wokovu, mtu apaswa atubu na kubatizwa kwa jina la nani? Sio? Paulo akasema hakuna jina jingine tulipewa chini ya mbingu bali tumesahau kuokolewa kwalo isipokuwa jina nani? La Yesu. Na Yesu akasema njia ya kuokoka ni kutubu na kufanyaje? Na kubatizwa. Amina pendwa. Lakini jina la wokovu ni nani? La Yesu. Kwa kama jina la wokovu ni Bwana Yesu Kristo na njia ni kutubu na kubatizwa, mtu apaswa kubatizwa kwa jina la nani? La Bwana Yesu Kristo. Amina pendwa. Amina pendwa. Kwa kama kuna mtu anataka kuona wokovu, kuona furaha, raha ya kuokoka, ni lazima tubu na kubatizwa kwa jina nani? La Yesu Kristo. Ndio kwa maana hata kuna watu wengine unasikia anasema, unataka kwenda mbinguni, ishi maisha mazuri tu. Si umesikia hao watu? Wewe ishi tu na watu vizuri, hata usiwakasirishe, wewe mwema, wewe yani mbinguni yako. Huyo mtu anakudanganya. Bwana pewe sifa sana. Anakudanganya kwa sababu gani? Matendo sura ya 19 kuna mtu mmoja alikuwa mwema kukushinda. Alikuwa mtu mzuri. Yaani leo ungemtafuta ni kutafuta na tochi. Mwaminifu, anatoa fungu lake la 10 vizuri, sadaka zake vizuri, anasaidia na maskini. Sio? Anaitwa Cornelio. Lakini ni mtu wa maombi kweli.
akiwa katika maombi, Mungu akamtuma malaika aende amwambie ujumbe. Akamwambia, wewe Cornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu, kwa nini ukumbushwa? Lakini hiyo haitoshi. Kuna mtu mmoja na maelekezo. Kuna mtu mmoja ambaye anaweza kukuambia ya kupasayo kutenda. Amina pendwa. Sema tuma watu waende hapa, mwite mtu mmoja aitwaye Simon Petro. Atakapokuja atakuonyesha kupasayo kufanyaje? Kutenda. Uzuri wa bahati, Koroneli alikuwa ni mwaminifu kuliko wengi wetu leo. Koroneli alikuwa mwaminifu kweli na alikuwa anamtamani Mungu. Niposa Petro akatuma watu waende Yafa kumuita mtu aitwaye Petro, Simon Petro. Alipokuja akasema, nyinyi wa mataifa mnanichia nini hapa? Sema, hamjui sisi ni Wayahudi, nyinyi wa mataifa? Wakamwambia, bwana sikiliza, sisi tuna kisa kikubwa kweli kweli. Ndio maana tukaagiza mtu aje kuite uje. Ehe, niambie. Akaanza kusimulia namna malaika wa Bwana alivyomtokea na maagizo aliyompa. Ndipo Petro, maandiko yanasema, akafumbua kinywa chake akaanza kunena. Na Petro aliposikia kwamba ametuma wale watu, alipotuma watu waende Yafa, alienda kwa jamaa zake, maandiko yanasema, wa nyumba yake yote, kwa baba mdogo, kwa shangazi, kwa mjomba, anamwambia, jamani sikilizeni, kuna mtu anakuja atatueleza mambo ambayo sisi hatujui, na yale mambo yana faida, mje msikilize. Akawaalika. Maandiko yanasema nyumba ya Cornelio ikajaa. Petro alipokuja kaanza kuzungumza, Roho Mtakatifu, kwa sababu wale watu walikuwa na mioyo safi, akajaza nyumba yote. Amina pendwa. Walipopata Roho Mtakatifu wale watu, maandiko yanasema Petro akaamuru. Kuamuru si mnajua? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kuamuru maana yake ni agizo ambalo huwezi kulipinga au kulikataa. Sio? Kwa akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Amina pendwa. Kwa kama kuna mtu ambaye anasema anataka kuonana na Mungu, anataka kumuona Mungu, ni lazima njia ni moja. Tubu, ubatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Upate ondoleo lako kwanza la dhambi. Sababu jina liweza kuondoa dhambi ni la Yesu Kristo peke yake. Majina mengine hayawezi, hayana mamlaka. Majina mengine hayawezi kufukuza pepo. Jina la Yesu ndilo ambalo ukienda nalo popote ukalitaja, mapepo yanakimbia. Ndio maana nasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata nini? Afya. Watakunywa vitu vya kufisha, hata nyoka wakiwauma hawatawadhuru kabisa. Amina pendwa. Sikilizeni niwape kisa cha kweli. Kisa cha nini? Cha kweli. Ndugu mmoja uko kwetu, kanisani kwetu, alikuwa anatembea usiku, ametoka shamba na mzigo, amefunga kwenye baisikeli. Nyoka kamnasa, chap, akakamata kwenye mguu, sio? Ndugu akaogopa, akalusha mguu, baisikeli akaiangusha, anakimbia, lakini nyoka ameng'ang'ana, hajaachia mpaka watu akaja akakata kichwa, chap. Akatenganisha kiwiliwili, kichwa cha nyoka kibakia kwenye mwili wa ndugu. Lakini ndugu hakusikia homa, hakusikia chochote. Ndugu mpaka hivi leo ni mzima, hajawahi kutafuta dawa. Amina pendwa. Kwa neno linaposema lazima Mungu alitimize. Amina pendwa. Sio kwa watu wote, lakini alitimiza kwa mtu angalau hata mmoja, wote mjue kama lile jambo linafanya kazi. Lilifanya wakati wa Paulo, alifanya kazi, lakini hata sasa kwetu lazima lifanye nini? Kazi, maana ujumbe tulionao ni wa Paulo. Amina pendwa. Jina la Biblia libakwe sana. Kwa lazima kama mtu anataka kuona mbingu. Unajua watu wengi wanajipumbaza kwa sababu tu pengine wana makasa yao ni makubwa, wana watu wengi, kundi kubwa, lakini hicho sio kigezo. Amina pendwa. Kigezo ni kujua kwamba, je, mahusiano yako kati ya wewe na Mungu yakoje? Umeliamini neno lote? Umelifuata lote? Amina pendwa. Lakini kabla hujaliamini, wewe usalama wako ni mdogo mno. Kwa sababu hata kama mchungaji wako anakupenda, siku ya hukumu utakuwa pekee. Utakuwa pekee yako. Kwa sababu gani? Mchungaji wako atakuwa yupo naye anasubiri hukumu yake. Amina pendwa. Ndio utaanza kusema, mchungaji wangu alinidanganya, alikuwa ameniambia nje ni sahihi, sio? Lakini sasa yule anasema humoni, hayupo. Kwa hiyo kilio kile kitakuwa cha kwako peke. Kwa mimi nakupa shauri,
Jina la Bwana tukuze sana. Bwana sifa sana. Nakupa shauri. Maandiko yanasema leo hii ukisikia sauti ya Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 8, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Unaposikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kwa sababu gani? Kuna wakati utasikia na kusikia na usikie yako ya mwisho. Na utakausikia tena. Utakausikia tena. Na hapo ndipo utakapojua kwamba injili uliisikia. Na uzuri wa Mungu anasema katika Mathayo sura ya 24, kabla ya ule mwisho lazima injili ihubiriwe kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa aokoke, asiamini hukumu tayari. Kwa ipo siku utafika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, unashangaa. Unamkuta Yesu. Anakuambia na wewe, mimi sijasikia. Hujasikia? Na Mungu alivyo mwema, itakuja recorded moja kwa moja. Siku ambayo neno lihubiriwa ukalikata, ukapanguza na masikio ukasema waongo hawa. Na una roka zako. Amina pendwa. Sasa wakati huo maandiko yanasema ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga nini? Meno, kwa sababu hakuna tena msaada. Hakuna tena masaisho. Hakuna tena kusema kwamba naomba nirudi huku ili kafanye yaliyosalia. Haitawezekana. Haitawezekana. Kwa kama unanisikia jioni ya leo, injili imekufuata mpaka nyumbani kwako. Injili imekufuata mpaka nyumbani, lakini bado unaipa kisogo. Mimi ningekushauri leo uikubali na uiamini ili upate uzima wa milele. Na kama utaiamini, basi tabakia majuto ni nini? Na hiyo ni hali mbaya sana. Ningejua huja mwisho wa safari. Na ningejua ikija ujue kwamba umesha chelewa. Yesu walipomsurubisha, wakamweka mtindo akagongelea msumali pale, kapigwa, taji ya miba kichwani kavalishwa, akachoma mkuki ubavuni. Amina. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Halafu giza likatanda, tetemeko kapiga. Mwanadamu asiyekuwa na haya alimsulubisha mwokozi wa ulimwengu, akamsulubisha Mungu wa miungu, sio? Lakini ardhi ambayo msalaba ulikuwa umesimikwa ukashindwa kustahimili, ardhi katetemeka, sio? Halafu watu walikuwa wamemvua nguo dunia, yani maumbile yakamstiri. Giza likatanda kuonesha kwamba alikuwa anaficha aibu ya uchi wa nani? Wa mwokozi, sio? Lakini wanadamu walimvua nguo, hawana hata wasiwasi. Lakini maumbile yakamstiri. Baada ya lile giza tangu saa 6 mpaka saa 9, jamaa mmoja akasema hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Na nabii anasema alikuwa amekwisha kuchelewa. Kwa sababu alipaswa aamini kabla ya muda huo. Alipaswa aamini kabla ya nini? Ya muda huo. Kwa kama kuna mtu ambaye anatusikia katika jioni ya leo, ni heli ukilisikia hili neno, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Uliamini, ulichukue, uliishi nalo kwako, litakuokoa baadaye. Kwa sababu wale watakaokolewa ni wale ambao tayari wana maswada mazuri kati ya wao na Mungu, wamemwamini Mungu na mjumbe wake aliyemtuma katika zamu yao. Kama usipoamini, yali kwako tena hakuna dhabihu tena.